Habari ndugu wapenzi watazamaji wetu, leo kama unavyoona leo tumefika maeneo ya Mwenge. Kuna ajali imetokea mbaya hapa, ikiwa ni inahusisha boda boda na aina gari aina ya Noah, ya abiria ya Noah. Ilikuwa imetoka maeneo ya Azam kuelekea stendi mpya Singida, na ajali ikatokea maeneo haya. Sasa majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya mkoa wa Singida. Tutaenda kuzungumza na mashuhuda wa ajali hii, na tumepata shuhuda moja kuhusiana na ajali hii, anaweza kuzungumzia. Habari yako? Salama. Unakuita nani? Naitwa Matias Ombela. Unazungumzaje hii ajali imetokeaje? Hii ajali ilivyotokea kwenye hii kona hapa. Dereva wa bodaboda alikuwa ameovertake kwenye kona, ameovertake bajaji. Baada ya kuona mbele na ilikuwa kona kali, akashindwa kuimudu pikipiki yake. Akaja moja kwa moja upande wa Noah, akaivana moja kwa moja. Wewe ulikuwa maeneo yapi eneo la ajali? Mimi nilikuwa kwenye Noah. Kwenye ajali. Ndio. Mwenye makosa ni upi? Mwenye makosa ni bodaboda. Bodaboda. Ndio. Hali zinaendeleaje za majeruhi? Baada ya ajali kutokea, mimi majeruhi sikumuona. Mimi nimekuja kutusikia wa raia wema tu wanasema wamempakia kwenye bajaji, wamemkimbiza hospitali. Kwa hiyo sijajua hali yake inaendeleaje. Ndio. La kuwashauri waendeshaji wa hivi vyombo vya moto. Mimi nawashauri hao vyombo vya moto angalie na mazingira wanayoenda. Mfano kwenye kona kali kama hii hapa, kweli huwezi kuovertake. Kitendo cha yeye kuovertake ni kosa. Kwa hiyo alivyoovertake anarudi kwenye site yake, akaja kukuta kabla hajamaliza overtake ameshakutana na gari liko mbele kwa mbele. Kwa hiyo ikamshinda, ikabidi tu avae gari moja kwa moja. Kwa hiyo nawashauri tu wazingatie usalama wa barabarani kwa kuzingatia kanuni na taratibu kulingana na mazingira ya mahalia. Ndio. Shukrani sana. Asante sana. Sasa. Watazamaji wa Singida Online TV na Singida Plus, tunazidi kuangalia na kuzungumza na mashuhuda waliokuwepo katika ajali hii. Habari yako Mwisi? Salama. Kwema. Kwema mzima? Salama kabisa. Unazungumziaje ajali hii iliyotokea hapa? Ajali imetokea ni mbaya sana, kwa sababu silikuwa kwenye kona. Na washauri tu madriver wawe wanajiangalia sana, kwa sababu chombo cha moto ni hatari. Kwa hiyo nilikuwa na washauri ili waweze kupunguza mwendo sehemu za kona. Shukrani sana. Ndio, ndio. Haya, asante. Habari yako? Apema tu. Kwema. Apema kabisa. Unazungumziaje ajali iliyotokea eneo la tukio? Kwa hiyo ajali ambayo imetokea, tukaangalia ale gari driver alitumia sana mwendo ambao unatokea hivi. Alafu kaacha siti yake na kukimbia kumfuata mwenzake. Hiyo ndio ilivyotokea. Unawashauriji watumiaji wa vyombo vya moto? Kwa mimi hapa, kwa mawazo yangu, ale mimi nasema kwa mfano driver wanaomba kushauriwa, wakifika kwenye sehemu ya kona ale nitakuwa napunguza speed ili kupishana vizuri. Shukrani sana. Asante sana.